أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بفضل الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وطبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين يقول الله سبحانه وتعالى واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون صدق الله العلي العظيم. Kabla ya kuendelea na lolote, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine baada ya takriban ya miezi miwili kulisimamisha hili darasa kwa ajili ya likizo na mwezi wa Ramadhani na madarasa ya Ramadhani, kwa kuwa yeo Mwenyezi Mungu ametupa taufiki tumepambana tena. Na tumuomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuendeleza haya sisi wenye kuzungumza na nyinyi wenye kusikia. Mwenyezi Mungu awape fahamu ya kuyafahamu haya tunayoyazungumza. Bado tuendelea na tafsiri ya suratu Yasin. Na kama makumbuka, tulinena kwamba mpangilio wetu wa kuifasiri sura kama hini ili iweze kutamalakiwa na akili na tuwe na mpango wa kaseti, tutaigawanya sura yenyewe juzu tano. Sasa kipindi kilichopita tulikuwa na juzu ya kwanza na tukaimaliza. Nena juzu ya kwanza itaanza kutoka mwanzo wa suratu Yasin mpaka aya ya 12. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsainahu fi imamin mubin. Yeo twaanza na juzu ya pili na tutaendelea nayo. Juzu ya pili, kulingana na mgawanyo tulioafikiana, yaanza kutoka aya ya 13 mpaka aya ya 32. Yani tukitaka kuzisoma, yaanza kutoka wadhrib lahum mathalan ashabal qarya mpaka wa in kullu lamma jami'un ladaina muhdharun. Aya hizi ambazo kwamba ni 13 mpaka 32 zazungumzia topic nyingine. Sasa lakini kabla sijaingia kueleza kwanza ni nini yanayozungumzwa kwenye hii juzu ya pili ambayo kwamba tuko nayo, kwa haraka ningependa kukumbusha juzu ya kwanza ilikuwa ikizungumza nini. Katika juzu ya kwanza ambayo ni aya 12 ilikuwa yazungumziwa utumi wa mtumi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ilianza na kiapo ikithibitisha utumi na kuteremshwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, na miongoni au baadhi ya malengo ya kimsingi ya mtumi ambayo kwamba ni indhar na tabshir. Kisha pia ikaeleza msimamo wa wale waliopekewa mtumi na kusudia Makuraish wa Maka, na mpaka siku ya kiyama walikuwa na misimamo gani katika kukubali au kutokubali ule utumi, kupokea au kutoupokea. Kasema watu walikuwa magrupu mawili, kuna wale waliokataa na Mwenyezi Mungu akatuelezea sababu zao, kwa sababu zile zombo zao za kukubali ukweli zilikuwa zimekufa. Waja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Na wale waliokubali na sababu za kukubali, kwa sababu tayari walikuwa wana uandalizi, inama tundhiru man ittaba'a dhikra wa khashiya rahmana bil ghaib. Haya ndio tuliyozungumza hapo nyuma, na walisikilia wapi mwisho. Juzu hii tulionayo leo ya pili ambayo yaanza kutoka wadhrib lahum mathalan,
Hii yatoa sampuli. Au kwa ibara nyingine, haiko mbali na ile juzu ya kwanza maudhui yake. Yako kwenye utumi. Lakini yajaribu kumtukua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam katika safari ya historia, kumuonesha baadhi ya mifano ya mitumi waliotumilizwa, na watu waliotumiliziwa mitumi wale walikuwa namna gani. Utaikuta ikianza juzu hili imeanza na kupiga mfano. Mwenyezi Mungu amwambia wadhrib lahum mathala, kama tutakavyokuelezea, wapigie wao mfano. Mfano huu unaopigwa hapa ni wa kuhusu mitumi, ni wa kuhusu misimamo ya watu. Kwa hivyo yafanana na yale alikuwa tukiyazungumza ya Mtume Muhammad na namna ya Makureishi ndani ya Maka na Waislamu walivyopokea ule utumi wake. Mitumi wanaozungumzwa hapa au kiswa kinachozungumzwa hapa ama mfano wajulikana kwa ina la ashabul qarya, kama ilivyozungumza aya, watu wa kitongoji au watu wa kijiji. Aya yenyewe imeanza wadhrib lahum mathalan ashabal qarya. Kijiji hiki kilikuwa kikorofi sana kiasi walifuatiliziwa mitumi wa kwanza, wa pili, mwisho Mwenyezi Mungu akanena fa'azzazna bi thalithin, tukamwengeza na watatu, na kila aendao hugonga wa wakataa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amwambia bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam wapigie mfano kama huno, wasome history, waangalie kile kijiji kilikuwa namna gani, na mitumi walifanya kazi gani, na walipokataa natija yake ilikuwa nini. Natija yake waliangamizwa hawa, na wale walioamini natija yao ilikuwa nini. Mwenyezi Mungu mwisho akatwambia in kanat illa sayhatan wahida fa idhahum hamidun, walipigiwa uke moya tu. Aliambiwa malaika akapiga yowe, yowe lile moya likawamaliza wote. Hawa ni wale waliofanya nini, waliowakataa. Kisha ikaja ikatueleza ule alokubali, ule alokuya akawahuji hawa mitumi na akazisikiza dalili zilipomkinaisha akaamini, na alitoka mbali, alikuwa kwenye mui haumuhusu ule mui kiasi fulani, ndio ule atakaye kumzungumza hapa. Wajaa min aqsal madinati rajulun yas'a, alikuwa kutoka pambizoni mwa mui au mbali wa mui kama tutakavyokueleza, akayaona yale mambo akayaamini, badali ya baada ya kuyaamini na yeye akawa awasaidia wale mitumi sasa kufanya dawa, ndio akawa azungumza na jamaa zake akiwa awaambia kama inavyotuambia Qur'ani kwamba ittabi'u man la yas'alukum alayhi yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Mawaidha marefu akayatoa, inshallah tutakuwepo katika safari. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, aya hizi 19 ambazo ni juzi ya pili kutoka aya ya 13 mpaka 32 yazungumza kiswa hiki cha watu gani, ashabul qarya, watu wa kitongoji. Apo wa mtumi awaeleze na Makureish lengo la kukitia kiswa kama hiki hapa ni mambo mawili. Yani kwa nini Mwenyezi Mungu ayakipatike hichi kiswa kwenye suratu Yasin, ambayo sura hii kama tulivyoeleza mwanzo ya mkuliwa kalbul Qur'an. Katika hadithi za bwana Mtume asema suratu Yasin ni kalbul Qur'an, ni moyo wa Qur'an. Kisha Mtume akasema natamani lau sura hii itakuwekwa katika kila moyo wa Muislamu. Sasa Mwenyezi Mungu amekitia kiswa kama hiki katika kalbul Qur'an, nini lengo? Na kuna ziswa zingi, kuna malengo mawili. Lengo la kwanza la kusudiwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam na wafuasi wake na kila atakaokuja kufanya kazi kama aloifanya Mtume. Lengo la pili la kusudiwa wapinzani wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam na wafuasi wao na kila atakaokuja kufanya kazi ya kuipinga haki. Kina mawaidha pande mbili kiswa kama hiki, kwa sababu lengo la kiswa kuelezwa katika Qur'ani ni ibra, ni mazingatio.
Tukitukua lengo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kumliwaza bwana mtume na kumpumbaza na kumpa moyo. Kwa sababu ukiweko katika harakati, na kila aloishi katika maisha yake masala ya harakati, si lazima awe mwanachuoni aweza kuyafahamu kwa uzuri mambo kama haya. Wakati ukiweko katika kazi ya dawa, kwa maana mapana, wataka kuongoza watu, wataka kuamsha watu, wataka kuwapa watu mwelekeo, ukikumbwa na mawimbi, kwa sababu ndia ya dawa, ndia ya kuongoza ni ndia ngumu, mara nyingi mawimbi kama yale hukutikisa na yakakufanya wewe uvundike moyo. Au kiwa huvundiki moyo kama mitume, hatuwezi kunena watavundika moyo, lakini kiasi fulani hukupa kinyezi, ukahisi kwamba kwa nini, kuna hawanikubali kama alivyokuwa kihisi mtume, kiasi Mwenyezi Mungu alimwambia utaijua sasa wewe, akamwambia usifanye mambo namna hiyo. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadith asafa. Mwenyezi Mungu amwambia mtume, wewe umuhiangamiza sasa nafsi yako kwa kuwa hawa hawatakuamini, usiitie dhiki kama hizo. Sasa ule aliyoko kwenye harakati, wakati anapokumbwa na matatizo, ukiketi naye ukamuelezea tarehe ya wana harakati waliopita, hususan ikiwa ni katika wale watu anaowaamini na kuwatukuza sana yeye, kumbe fulani alipatikana na kadhaa, akakumbwa na kadhaa, akayakayaona pengine yale makubwa kushinda yake, situ zile umando humliwaza, na akayaona kwamba haya mambo si yangu peke yangu, na ndio mambo ya kawaida katika barabara hii tunaoifuata. Sasa atolewa mtume habari kama hizi, lengo la kwanza ni kuliwazwa yeye, kwamba wewe mmoja umepingwa, sisi tumepeka kwenye hawa ahlul qarya, mtume wa kwanza tukaongeza wa pili, fahazzazna bi thalithin, na natija ni ile ile, wakataa, hawataki kuwasikiza. Habari kama hizi mtume zampa moyo kiasi fulani. Wale waumini wachache pia walioko pamoja na yeye wajengeka. Pia ni funzo ala mtidadi tarikh, kwa uendeleaji wa history ya mwanadamu mpaka siku ya kiyama, kwa kila atakayekuya kutembea katika barabara hii ya dawa, wakati ukizisikiza habari kama hizi za kuonesha kwamba wewe si bidaa kupingwa, si mageni kutofuatwa. Mitumi walokuwa na kila sampuli ya dalili walipingwa, kefu wewe ambao kwamba hufai hata ushri ya mitumi kama hawa. Hili ndio lengo la kwanza cha kukitia kiswa kama hiki, baada ya kuelezewa Makureishi walivyokuwa wakimpinga mtume, paka kaambiwa sawaun alaihim a andartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Ukiwaongoza usiwaongoze, ukiwahofisha usiwahofisha, hakuna tamaa. Hili lengo la kwanza. Lengo la pili la kiswa kama hiki la lengo wa wapinzani, wale waongozi wa upinzani, kiwa kina Abu Jahli, kiwa kina Umayya na wafuasi wao, na kila atakayekuya ala mtidadi tarikh, katika histi yote paka mwisho wa ulimwengu, atakayekutukua misimamo kama hini, ni kuwatanabahisha waangalie waliopita walikuwa natija zao na mwisho wao ni upi kwa sababu ya kupinga. Ndio utakuta katika hichi kiswa Mwenyezi Mungu alikuja kukionesha au kutuonesha wale ashabul qarya, baada ya upinzani wote walisikilia kwenye mwisho gani. In kanat illa sayhatan wahida fa idahum khamidun, ili wayue nguvu ya Mungu. Hakutaki mabomu, hakutaki chochote, ni malaika tu. Apoa amri apija yowe, watu waanguka kama zigogo, wote wafa, wagharikishwa wote. Kwa hivyo hili ni somo, wajue kwamba katika kupinga kwao waweza kufikia kwenye natija walofikia watu kama hawa. Hii kwa ufupi, ndugu zangu Waislamu, mpaka hapa tuweza kufahamu kwamba juzu ya pili sasa yao tutataka kukizungumza kiswa cha watu wa kitongoji wajulikanao kwa ina la ashabul qarya, na wale mitumi watatu walopekwa. Tutakieleza hiki kiswa, lakini katika kukieleza hiki kiswa, kama kawaida yetu ya kufasiri Qur'ani, hatutobaki pia katika kusoma history tu. Tutajaribu pia ndani yake kutukua nini? Mafundisho na mawaedha na madarasa, kukiwa kuna haja zitu zifunguliwe, tutazifungua. Kwa hivyo tutatawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
tuande yo na aya ya kwanza ikiwa Mwenyezi Mungu atatuwafikia tuendelee na zitu kama hizi. Aya ya kwanza toba inazungumza aya ya kwanza katika juzi ya pili kwa hisabu ya sura ni aya ya ngapi? Ya 13. Napenda nifahamike sana nikizungumza zitu kama hizi. Mwenyezi Mungu atuambia wadhrib lahum mathalan ashab alqarya idh jaahum almursalun. Akhutubiwa idh jaaha almursalun. Akhutubiwa bwana mtume sallallahu alayhi wa sallam wadhrib lahum. Wapijie wao mathalan mfano. Mfano gani? Ashab alqarya. Mfano wa watu wa kijiji au watu wa mui. Idh jaaha almursalun. Wakati kile kijiji au wakati wale watu wa hicho kijiji walipoiliwa na mitumi. Wapijie mfano hona. Sasa aya kama hii kwanza tupambana na neno la dharaba ambao sisi pengine katika kusoma soma madrasa tumelisikia sana lina maana ya kufanya nini? Ya kupija. Na kupija mara nyingi kilugha yafahamika kupija kama mkono ukapija ngumi ukapija konde. Lakini katika lugha ya Kiarabu neno la dharaba lina maana ya kupija kama mwalimu akimpija kijana. Lina maana ya kusafiri mara nyingine pia. Kwa sababu ule anayekwenda tabani kusafiri kwa maguu ama kwa mnyama huwa akigonga maguu yake katika nini? Katika ardhi huwa kama apija. Kama Mwenyezi Mungu alipotuambia katika Qur'ani idha dharabtum fil ardh. Wakati munapopija katika ardhi hapa ina maana ya kufanya nini? Ya kwenda na kukata masafa na kusafiri. Pia dharaba katika lugha ya Kiarabu ina maana ya sampuli. Kama waweza kunena kitu hiki chagawanyika sampuli tatu. Hutumika katika Kiarabu kanena ni thalathatu adhrubin. Yani sehemu ngapi? Tatu. Sasa wadhrib mufasirina wengine wamenena ina maana ya kugawanya yani ya sampuli hapa. Yani wape sampuli. Wape mfano pia itakuja hapa. Wengine wamenena idhrib hapa ina maana ya udhkur taya. Waambie wape habari. Wadhrib lahum mathalan. Lahum yani ni hao makureshi au ni kaumu zako tumi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam au ni wapinzani kwa jumla. Wapijie mfano. Mfano ni maneno au kiswa ambao kwamba chatumiwa katika kubaini mambo yasofahamika kwa maelezo ya kielimu. Hii ndio maana ya mfano. Mara nyingi ukitaka kumsherehea kitu mtu kwa kawaida huwa kuna ugumu fulani wa kufahamika. Ukaya ukatia mfano, mfano ukachangia kiasi kikubwa. Na hii bila ya kueleza ni uslubu muhimu katika uslubu wa maneno katika elimu zote. Mwalimu bora anaojua kusomesha katika chumba ni ule anaojua kutoa mifano na kujitaua mfano bora wa kuweza kuifikisha ile fikra anayoitaka. Na ndio utakuta Qur'ani imetumia sana zitu kama hizi. Ina sehemu nyingi ya mifano katika kukimbia lugha za kielimu kutaka kufahamisha mambo ambayo yataweza kufahamika kwa haraka zaidi kuliko kutaka kusherehe kwa urefu utumie muda mrefu. Qur'ani imetumia sana. Mpaka baadhi ya maulamai wa Kiislamu wametunga zitabu peke yake kuijadili mifano tu iliyotumiwa na Qur'ani na fani sanaa ya Qur'ani, uhodari wa Qur'ani namna ya kutumia nini mifano. Wakaweka zitabu za al-amthalu fil Qur'an. Kwa hivyo utakuta mifano ni mingi sana. Na wakati kuliposimama baadhi ya watu wakataka kuikosoa mifano, kwa sababu siku zote ukipiga mfano watu wa usikizao ule mfano huwako sampuli mbili. Kuna watu ambao kwamba wamefungua masikio yao kutaka kutafuta haki. Unapopigwa ule mfano wakaufahamu ule mfano na wakaelewa kwamba mfano ni chombo peke yake cha kutufikisha kwenye malengo, wale huja wakakimbilia kwenye lengo wasishughulishwe sana na mfano.
Kuna na watu ambao kwamba wamejifungia pazia, hawataki kufika kwenye haki. Wakati kwenye maneno kukia mifano, huwata fikra wakajadili mifano, wakatoka kwenye point. Nini mulikuwa mazungumza, masala ni haya, hayafahamiki wewe ukapiga mfano, yeye akaruka akatoka kwenye ile fikra mnayozungumza akaenda kwenye mfano. Na mara nyingi mfano hautukui maelezo ambayo yafanana na ile fikra, wakukaribisha tu na fikra, huwa una udhaifu. Na ukiingia kwenye mfano utakupoteza ukitaka kujadili dipu. Ndio utakuta Mwenyezi Mungu alituambia katika suratul Baqara akituelezea tatizo kama hili, kwamba yeye atumia mifano sana kwenye Qur'ani, na vipi watu walijaribu kuikosoa hii mifano, hawa grupu ya pili. Mwenyezi Mungu akatuambia, inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udha fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu al-haq. Sema Mwenyezi Mungu haoni haya. Toba, Mwenyezi Mungu hana haya. Hapa imekuja kwa maana Mwenyezi Mungu hawati wala hatowata, aniyadhriba mathalan ma, kupiga mifano hatowata Mwenyezi Mungu. Ba'udha, hata wanani wambu atapiga, hawati kupiga mifano Mwenyezi Mungu. Fama fawqaha, natini ya mbu. Sima fauka hapo sinambie ni yu, kwa maana na mtoto zaidi kuliko nani, kuliko mbu, pia Mwenyezi Mungu aweza kupiga mfano. Kini fa amma alladhina amanu, wale ambao wana imani, wale ambao wataka haki, hawa waujua mfano, hawa toketi kumjadili mbu, watakwenda kwenye fikra wakimtumia mbu ni chombo. Tatuambia fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqu min rabbihim, wale waloamini watajua moja kwa moja huu mfano wawafikisha kwenye haki. Wa amma alladhina kafaru, ama wale wasotaka haki, wale wanaotafuta kila sampuli ya kujadili, fayakuluna madha arada Allahu bihadha mathala, kunani upijua mifano ya mbu? Mbu basi, kama wale walo tulipokuwa tuko kwenye darasa tuzungumza alaka ya Mungu na mtumi, tukawa tujaribu kupiga mifano ya mume na mke, wao wakarukia kwenye mifano, mbona uzungunza mambo ya mahaba kwenye madarasa? Ile ndio ile fa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala, Mungu ataka nini kwenye mfano huu? Mbu basi, Mungu mkubwa namna hii, sura mwenye uwezo, sura mwenye elimu, amekosa mfano, huita mifano ya mbu? Fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala, mfano unu unu mmoja wa mbu, wapoteza watu na waongoza watu. Sikwamba Mungu wapoteza watu, vile utakavyokupokea. Ukielewa mfano ni chombo cha kukufikisha kwenye haki, utaongoka. Ukitaka kujadili kwenye mifano kuatana na fikra, utapotea. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia, yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran, mfano ule ule Mwenyezi Mungu apoteza watu wengi, na mfano ule ule Mwenyezi Mungu aongoza watu wengi. Wa ma yudhillu bihi illa alfasiqin, wale wasotaka kujadili. Sasa hii ndio maana ya mfano. Sasa aya hii, inna Allaha la yastahi an yadhriba mathala, iliyoko katika suratul Baqara aya 26, mufassirina wanena sababu ya kuteremka hii aya ni Mwenyezi Mungu alipopiga mifano ya ndi na ankabuti, ule duidui. Katika baadhi ya aya Mwenyezi Mungu alikuja akapiga wale mfano wa wale wanaoabudu wasiokuwa Mwenyezi Mungu, mshakanena kama thali baitil ankabuti, ni kama mfano wa nyumba ya duidui, haina mashiko, kivuma upepo itavundika, yani ni matandu yale. Kisha pia akapiga mfano kwa wale wanaoabudu wasiokuwa Mwenyezi Mungu, waangalie kwamba ule sanamu wanaomwabudu, wakati wakimpekea zile zitu zao za kurbani, ndi akia akatunda kitu hawawezi kujitetea. Ndi akenda akiwapokonya kitu hawawezi kujitetea, kujikomboa kwa ndi, wataweza kuwasaidia binadamu? Sasa kukatiwa uvumi ndani ya Maka kwamba basi Mwenyezi Mungu yao amekosa mifano, mpaka hupija mifano ya ndi, mpaka hupija mifano ya ankabut, hii ndio Qur'ani. Sababu so, wataka mtu akiwa mkubwa, elimu ikiwa kubwa, lazima mifano yake iwe nini? Iwe mikubwa. Ah, basi mwanachuoni nzima ule naye upiga mifano ile, hayui kunena, hana yualo upanga panga mambo, kuna mazungumzo yake yako sampuli na ile,
mbona mazungumzo yake madogo, kwa sababu wao wataka kusikia balagha nyingi mara nyingi, uteremshe maneno mazito, na wewe mazungumza na watu wawafahamisha. Sasa Mwenyezi Mungu alipotumia mifano ya ankabut, mifano ya dhubab, azungumza na akili za watu waweze kufikia kwenye fikra, wao wakaiona ni ila, wakataka kuikosoa. Ndio Mwenyezi Mungu akawaambia sitowata kwa kukosolewa, na atuonesha tuendelee kwenye hii mifano. Inna Allaha la yastahi an yadhriba mathalan ma ba'udha. Sasa pata masala ya ndi na duidui na ankabut, ameshuka zaidi sasa. Maanake mbu ni mtoto zaidi kushinda nani? Kushinda ndi. Ndi ni mkubwa. Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia fama fawqaha, hata kiwa kuna mtoto zaidi ya mbu, tutapiga mfano, kwa sababu lengo si mfano. Mfano ni kukufikisha wewe kwenye nini? Kwenye fikra. Na si lazima mtu akiwa mkuu mifano yake pia iwe ni mikuu, kwa sababu lengo la mfano ni kusahilisha, si kuyafanya mambo magumu, na kusahilisha ni kuyaita mambo matoto. Hii ndio fikra ya mifano. Sasa hii aya tunayoisoma leo iko katika mfululizo huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonesha namna anavyoitumia mifano, na ni mingi katika Qur'ani. Amwambia bwana mtumi wadharib lahum mathala, wapigie wao mfano, ili pangine wakiwa haya ya Qur'ani hawayaelewi, haya mawaidha unaowapa hayaelewi, wasome nga ya wanyuma yaweza kuwatanabahisha. Mfano gani hawapigie? Ashabal qarya, wapigie mfano wa watu wa kitongoji. Kwa nini watu wa kitongoji? Kuna nini kilichotokea? Idh jaa ahal mursalun, kama kadhia yako wewe umekwenda Maka ni mtumi wamekupokea, kwa hivyo waelezee na watu wa kijiji na mitumi walopekwa walipokewa vipi, natija ilikuwa vipi wakati walipoendelewa na mitumi. Sasa katika aya hii twakabiliwa na masuala mawili. Suala la kwanza ni nani hao ashabul qarya kwanza, ambao wapigwa mfano, sababu lazima kiasi fulani tuuelewe ni nani wanaozungumzwa tuweze kufahamu ni mfano. Suala la pili ni nani hao mitumi waliotumilizwa kwenye hicho kijiji, au kwa ibara nyingine ni mitumi hawa waliopekwa huko wa Mwenyezi Mungu, au ni tumwa wa Nabii Allah Isa, kwa sababu rasul mara awa ni mtumi, kwa maana mtumi tufahamu sisi aliotumilizwa na Mwenyezi Mungu, na rasul mara nyingine ni tumi wa mtu yoyote. Hata wewe ukamtuma mtu wako akaenda akakufanyia kitu, waweza katika lugha kumuita nani? Rasul, tumi. Kwa hivyo mufasirina wengine wamesema hawa si mitumi kama tutakapokuja kueleza, hawa ni tumi wa Nabii Allah Isa alowatuma katika kutuma zile da'wa zake, na wale wanafundi wake alikuwa akiwatuma. Ni nani hawa? Ni nani hawa mursalun? Tukianza na suala la kwanza, ni kipi hichi kijiji kwanza, na ni nani watu hawa wa kijiji? Sote tuko kwenye suala la kwanza hizi. Lakini kabla ya kulijibu hili suala, ningependa mando turudi katika lugha kidogo, tujue ni nini maana ya kijiji, au ni nini maana ya neno la qarya. Neno la qarya katika lugha ya Kiarabu ni ina la mahala wanapokusanyika watu. Watu wanapokusanyika wakaketi mahala pale, huwa mkuliwa nini? Qarya. Na mara nyingi katika lugha imetumika ni tofauti baina ya qarya na madina. Madina ni mji mkubwa. Qarya mara nyingi tuweza kuwa mkuu ni kijiji au ni kitongoji kilugha, asli ya qarya. Lakini ukirudi kuangalia katika matumizi, napenda kulifahamisha kwa sababu huu mji unaozungumzwa hapa hauwa mkuu wa qarya inavyostahili, ulikuwa ni mji mkubwa sana. Kwa hiyo katika matumizi ya Kiarabu na hata ya Qur'ani, mara nyingi neno hili la qarya limetumika bila ya kukusudiwa kijiji, yani usitukulie kama Kipungani au
au ni kama matondoni, yani kijiji kitoto. La, Qur'ani imetumia karya kwa mimi mikubwa mikubwa. Maka umeamkuliwa karya, na Maka tunavyojua sisi si kijiji. Maka ulikuwa ni mui mkubwa, ni jamu ya karya. Sasa karya inaozungumzwa hapa kwa zitu hizi nilipozieleza, haimaanishi kijiji kitoto, bali yamaanisha ni mui uliokuwa mkubwa. Ni mui gani huno? Tupate kuwajua ni watu gani walikuwepo hapa. Vingi katika wana tafsiri wanena kwamba mui huu unaozungumzwa hapa, wadhrib lahum mathalan ashab alqarya, ni mui uyulikanao kwa ina la Antakia. Mui kama huno ulikuweko sehemu za Sham. Zamani ilipokuwa ikiamkuliwa Sham, ni eneo kubwa ambayo tunaweza kunena ni sehemu za Syria, lakini lilikuwa likitanganya zaidi ya hapo mii mingi sana, na ni katika mii ambayo kwamba ni ya Kirom ilikuwa mashuhuri sana. Na mui kama hunu ni katika mii ya Kae, kwa kadiri ambayo kwamba baadhi wanena uliasisiwa kabla ya kuzaliwa Nabi Allah Isa kwa miaka 300. Kabla ya kuzaliwa Nabi Allah Isa kwa miaka 300 ndio uliasisiwa mui wa Antakia. Na ulikuwa ni mui umefana kwa makulima, ni mui ambao kwamba ulikuwa umefana kiilimu, kifani, ni mui ambao kwamba ulikuwa umefana kibiashara, ni mui ambao kwamba kwa ibara fupi ulikuwa una nguvu, una pato kubwa la kiuchumi, ni mui wa kiilimu, ni mui ambao kwamba ukitukuzwa sana. Mui kama hunu uliftahiwa na Waislamu katika zama za khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab, tini ya uongozi jeshi lilokuweko tini ya Abu Ubaida, ndio ulokwenda ukaftahiwa ukangia katika mikono ya Waislamu. Watu wa mui kama hunu waliposongwa na jeshi la Kiislamu, waliamua kulipa kodi ili wabaki katika dini yao, na walikuwa ni Wakristo, wabaki kwenye dini yao, tini ya ulinzi wa utawala wa Kiislamu, na walipe kodi kwa ukhalifa wa Kiislamu. Ukabaki katika utawala wa Kiislamu mpaka mwisho wa zita za kwanza za ulimwengu, ukangia katika tini ya ukoloni wa Ufaransa, ukachukuliwa na Ufaransa. Ufaransa ukaketi, ilipoadia masala ya kumalizwa ukoloni, ikawa wazungu watoka kwenye nchi za walozitawali, wakautoa mui kama hunu, badali ya kuutia Syria wakautia katika Turki. Kwa sababu ilipokuwa watu wanaoishi katika mui kama hunu wingi ni Wakristo, wakachelea kwamba wakiuwata kwenye maeneo haya ya huku watakuwa kiasi fulani wame waumiza wale, wakaona afadhali wautupe katika upande wa Turki, ukatiwa upande wa Uturuki. Ala kulli hal, bila ya kwenda ndani sana, kitu muhimu ambacho kwamba mimi nataka kukieleza ni kwamba mui hunu wa Antakia ni mui mtakatifu kiasi kikubwa kwa Wakristo, kwa kadiri ambao kwamba sisi tuweza kunena kipindi kile ulikuwa ukizingatiwa ni kama Madina kwetu sisi, yani ni mui wa pili kwao baada ya Quds, yani ya Baitul Maqdis. Kwa Wakristo ilikuwa mui wa kwanza mtakatifu ni Kudsi, ukifuatiwa na Antakia. Kama vile sisi tunavyoamini mui mtakatifu ni Maka, wa pili ukifuatiwa na nani? Na mui wa Al-Madinatul Munawwara, kwa khilafu za wanazuoni wengine unena wa kwanza ni hunu, wa pili ni ule. Huu ni mui ambao kwamba Nabii Allah Isa alayhi salam wadai kwamba alianza harakati zake na da'wa yake katika mui kama huno. Sauti ya da'wa ya Nabi Allah Isa ilipotoka, baadhi ya wafuasi wake waligura, wakenda wakamfuata, wakawa waendelea na yeye katika kulingania kwake. Sasa mui kama hunu kwa utukufu hunu uliokuwa nao wa kihistoria, utakuta umuhimu wa mfano uliotaguliwa katika hii sura yetu ambayo kwamba sisi tuisoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wadrib lahum mathalan ashabal qarya idh ja'ahum al-mursalun. Kwa hivyo, kwa kulingana na tafsiri hii fupi niloitoa,
itakuwa muyu unaozungumzwa hapa ni Antakia. Watu wanaozungumzwa hapa ni ashabu Antakia. Tutawaeleza mbele kwa urefu wale mitumi walipokwenda, ni kina nani walikwenda, kulikuwa na mambo gani, haya tutayazungumza. Hii ni tafsiri ya wingi katika mufasirini. Lakini baadhi ya mufasirini, kama mwanachuoni wetu maarufu Sheikh Muhammad Jawad Mughnia, ameikataa fikra kama hii na ameituhumu ni fikra ya Israiliyat. Israiliyat, nimewahi kuzungumza mara nyingi, ni zitu zilizopenya kutoka kwa wataalamu wa Kiyahudi zikaingia katika Uislamu na zikashindwa kukaguliwa, zikawa zaonekana ni kama mafundisho ya Kiislamu. Kwa hivyo yeye ashuku zitu kama hizi na aziona ni zitu za Kiyahudi. Na asema baadaye kwamba hatuna haja sisi ya kupoteza wakati kujua ni Antakia ni nini, kwa sababu majina hayatusaidii kitu. Na mara nyingi katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni fikra napenda kuibaini sana, watu wengi hawashawishi fikra kama hii. Mara nyingi Mwenyezi Mungu katika kupiga mifano haelezi masala ya maina, mwaka wa kuzaliwa, ilikuwa ni tarehe ngapi lilipotokea tukio lile, ilikuwa ni usiku, ilikuwa ni mtana, kwa sababu malengo ya ile mifano au ya zile ziswa zinazoelezwa yafika bila ya hayo, hazichangii kitu chochote zitu kama hizo. Lakini utakuta kuna baadhi ya wanazuoni au baadhi ya Waislamu hupenda mno kujishughulisha na zitu kama hizo ambazo kwamba hazina natija. Mfano, Mwenyezi Mungu alipomuumba Nabii Allah Adam na Hawa, wakapoa ule mtihani, wakaambiwa wale kitu chochote, lakini wala takraba hadhihi shajara, musikurubie mti huno. Utakuta ukenda kwenye kitabu za tafsiri, baadhi ya wanazuoni wamepoteza kurasa, wajadili ni mti gani ule, ulikuwa ni mkudhumani, ulikuwa ni muembe, ulikuwa ni mkunazi, ulikuwa ni nini, maina tele ambayo kwamba vayataya, kiasi ambacho kwamba hayachangii kitu chochote katika ile message, ule ujumbe utakaokutumwa na kiswa kama kile. Hakuna lolote, kwa sababu mafunzo yaliyoko pale ni kutuonesha Mwenyezi Mungu sisi binadamu vipi ibilisi anavyoweza kutushawishi, na sisi tutataka tutukue msimamo gani kuhusu ibilisi. Kwa hivyo haya hayasaidii na kitu ukijua mti ni mkudhumani ama ni mkunazi ama ni kitu kingine chochote, haiwezi kutusaidia kitu chochote. Pia kwenye kisa kama hiki, mfano tutakuwa kuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutupigia mfano wa kijiji na watu wa kijiji na mitumi watatu waliopekwa kwenye hichi kijiji, kuna mafunzo ndani ya hichi kisa. Mafunzo haya yaliyoko kama namna tutakao kuyaona mbele hayachangii na lolote tutakalo kujipotezea wakati kujadili kitongoji kilikuwa ni mwingi gani, watu hao walikuwa kina nani, mitumi hawa waliotumilizwa ni nani na nani na nani. Almuhimu tukijua ni mitumi na ni umma katika umma uliopitwa, tuangalie yale yale natuambia, tusigande kwenye mfano, tusiubadilishe mfano tukaufanya ndio darasa, tusiubadilishe mfano tukaufanya ndio fikra, kwa sababu mfano ni bridge, ni wasila ya kutufikisha sisi kwenye nini? Kwenye fikra. Kwa hivyo ni lazima tuamiliane na mfano kama wasila, tusiamiliane na mfano kama hadafu. Yani tuamiliane na mfano kama chombo cha kutufikisha kwenye lengo, tusiamiliane na mfano kama lengo. Tukatoka kwenye lengo, tukabaki tujadili, tutakuwa tumeingia kwenye wale waliotukanwa na Qur'ani, tukawa tukoko tumangalia mbu, kwa nini kupigwa mfano wa mbu, kwa nini Mwenyezi Mungu apige mfano wa ndi, kwa nini Mwenyezi Mungu apige mfano wa ankabuti, na ankabuti nani, una maguu mangapi, husukaiye zile nini zake, hizi hazituchangii kitu chochote. Si tuangalie ile fikra yataka kutufikisha kwenye jambo gani ambalo tutakikana. Haya ndio maneno nimeyasherehe kwa urefu aliyozungumza al-Allama Sheikh Muhammad Jawad Mughnia katika tafsiri yake Al-Kashif. Hili ndio suala la kwanza linalo tukabili kwenye aya hii, wadhrib lahum mathalan
ashab al-qaryati idh jaaha al-mursalun, kwamba watu wa kitongoji kama nilivyoeleza, baadhi ya mufasirina wametuambia ni Antakia hii, na ni watu wa Antakia, na tutakapokueleza mbele tutakuwa. Suala la pili ambalo kwamba wakati umenisonga, sidhani kama nitaweza kulijibu kwa sababu ni refu kiasi fulani, ni hiki kipande cha mwisho cha aya. Mwenyezi Mungu anatuambia idh jaa hal mursalun, wakati kitongoji hiko kilipoiliwa na mitume. Na kama tutakapokuona mbele, mitume hawa ni watatu. Ni kina nani? Ni mitume kwa maana ya mitume, au ni wanafunzi wa Nabii Allah Isa aliowatuma kuwapeka katika kijiji hiko au katika muihunu? Haya insha Allah Taala tutaendelea nayo katika darasa litakalokuja, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Walhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi Taala wa barakatuh. Nafikiri kawaida hapa huwa baada ya darasa, kwa wale wageni, kwa wale wa kila siku, huwa tuko na kipindi cha dakika 5-10 cha suala na jawabu. Na mwanzo huwa tupendelea kukiwa kuna masuala yaliyoko ndani ya mada. Kiwa hakuna masuala ndani ya mada, tutaangalia suala lauliza kuhusu kufa, kwamba kufa kuko sampuli mbili: kuna kufa kwa bahati mbaya, kuna na kufa kwa majaliwa. Kadiri fulani mimi nilivyolifahamu suala, ni kama wewe wakusudia, yani kuna kufa kwamba Mungu ampanga mtu afe siku hii, ndio umezokuwa kuwa ni kufa kwa majaliwa. Kuna na kufa kwa bahati mbaya, ni kwamba yamtokea lakini sivyo yalivyopangwa na Mungu. Wakusudia hivyo suala lako? Ha? Ama kufa kwa Mungu, kwa Mungu kila kifo kina majaliwa. Hakuna kifo kisokuwa cha majaliwa. Yaani kila kitu kimewekewa ajali. Na muuaji ni Mungu. Yeye ndio yuhyi wa yumitu. Lakini Mwenyezi Mungu kwa nidhamu zake kila kitu amekiwekea sababu. Kwa hivyo mauti yana sababu. Lakini hakuna mauti yasiyokuwa na sababu. Sisi wanadamu kwa kutozielewa mara nyingine sababu, ndio huenda tukaamkua amekufa kwa bahati mbaya. Wakati tukizielewa pengine zile sababu, au tumezizoea, kuzizoea kwetu zile sababu na kuzitozoea, tumekuja kuyagawanya haya mauti: kuna ya bahati mbaya, kuna na kwa majaliwa. Lakini mauti yote kwa Mwenyezi Mungu ni ya majaliwa, na yote yenda kwa sababu. Na saa nyingine mtu yaweza kufika ajali yake akafa, si dharura kufa kwa kutakuwa na maradhi. Pia si dharura, aweza kufa mtu papo akawa malizika, kwa sababu Mwenyezi Mungu kama nilivyokuambia ndio anaofisha, na si lazima kuweka na sababu. Ingawa mara nyingi kuna kuwa, wallahi habari hizo ni habari ambazo kwamba sisi hatuwezi kuzielewa, kwa sababu hakuna aliyokwenda akarudi akatuambia huyu wapi. Yani tukitaka kuzungumza ulimwengu wa akhira na wa baada ya kufa, tunataka kuzungumza ulimwengu ambao kwamba sisi hatuyenda wala hatuyawa na uwezo wa kuwasiliana nao, ambao kwamba utatusaidia sisi, isipokuwa ni habari za kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bila ya shaka ukirudi kwenye hadithi na maelezo yanaoeleza, ni kwamba mtu baada ya kufa anajielewa, kwa sababu sisi tukisikiza zile imani zetu kwamba utakwenda kaburini, kuna suala la munkar na nakir, kuna adhabu ya kaburi, kuna kadhaa, zile zote ni zitu ambazo kwamba zaonesha ni maisha fulani wewe wayapitia yale. Yako vipi hatuyaelewi, lakini wewe utakuwa wayaishi yale maisha. Kwa hivyo utayaelewa mapema kwamba mimi sasa yao niko kwenye marhala nyingine. Tukitukua dalili kuhusu kuvaa dhahabu ni haramu kwa mwanamume kama ulivyonena. Kuhusu utumiaji wa zombo za dhahabu kama kijiko, sahani, kuna ikhtilafu kwa wanazuoni. Kuna wengine wamenena ni makruh, kuna wengine pia wamesema ni haramu. Hivyo hivyo ukija kwenye masuala ya kutawadhia, kwamba kutumia chombo cha dhahabu, kuna walio haramisha, kuna ambao kwamba wasema ni makruh. Lakini ala kulli hal kuna itifaq kwa wanazuoni ya kukiepuka kitendo kama hiko. Ni zitu ambazo kwamba si uzuri kuzitumia. Hivyo tutanena ni makruh, kwa sababu makruh pia Muislamu hataki iwe aifanye. Ikiwa tutanena
ni kutangia kwenye grupu la wale wanenao ni haramu. Swala imezokuya ni kwamba itasihi matumizi yako katika tohara. Yani mfano mtu akainuka akatawadhia kwa chombo cha dhahabu, na akamaliza kutawadha ule udhu wake, utakuwa ni sahihi. Mimi nafikiri kitu cha kwanza itabidi turudi kwenye rai ya wale wanaonena ni makruhu na wale wanaonena ni haramu. Bila shaka wale wanaonena ni makruhu, swala hili haliwezi kuingia kitu cha kwanza, isipokuwa ikiwa kuna dalili khas, kwa sababu kwaweza kuwa kitu si haramu na hubatilisha udhu. Kwa kitu si haramu na hubatilisha udhu, mfano mtu akitawadha kwa marashi, si haramu kutumia nini marashi, lakini udhu haufanyi nini, hausihi. Lakini tukija kwenye masala ya uharamu, pia kuna matatizo, masala ya kielimu marefu haya. Yani mimi najaribu kuzungumza kwa madhhabi yote. Kuna manake, kama mathalan Imam Shafi kwake mtu aweza kujepa nguo na akaswalia nguo zile za kujepa na swala yake ikaswihi na akawa mpata madhambi. Yani aweza kutanganya zitu ziwili mtu kwa goli moya. Tumefahamiana. Sasa wakati ikiwa chombo cha dhahabu ni haramu kukitumia, wakati ukikitumia na wewe huku watawadha, katika kule kutawadha kwako wewe wafanya zitu zingapi? Ziwili. Huku ni haramu, huku ni wajibu. Na pia utumiaji wa kutawadha uko sampuli mbili. Kuna wakati wewe una chombo cha dhahabu kama bakuli, una mai, vateka kwenye kile chombo kwa mkono, kisha ukifanya nini? Ukitawadha. Mara nyingi huwezi kunena kwamba mimi natumia chombo cha dhahabu kufanya nini? Kutawadhia. Kile chombo kinkusanya mai. Wewe mujarrad wafanya nini? Wateka ukitawadha nde. Kuna na kukitumia kile chombo kufanya nini? Kukitawadhia moya kwa moya. Yaweza kuathiri kabatilisha udhu. Ala lanena kwamba tukisikiza hizi ziswa za nyuma, utasikia mara nyingi watu wale wapinzani huangamizwa, kama hichi kiswa tulichonacho sisi. Kwa nini mambo kama haya hayaendelei? Ametoa mfano ya wa Imam Hussein, pia tuweza kutoa mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wakati wake, jumla ya upinzani wote, lakini hatukuona mtu, hatukuona hizo masuala ya gharqa wala ya mvua ya majiwe wala ya nini. Wanena, na kuna baadhi ya hadithi ziko zimesii hazikusii, itakuwa ni masuala mbali, kwamba katika mambo, katika fadhila sisi tuziamkue ni fadhila, au katika minna zema zikubwa Mungu aliowapa ummati Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ni kwamba ni umma hauangamizwi, na yaweza kuwa sababu ni yeye Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kwa sababu mara nyingi tukirudi kwenye hizo ziswa, tuweza kuona kuangamizwa mara nyingi kulikuwa ni dua ya kutoka kwa ule Mtume mwenyewe. Mara nyingi, siwezi kuambia mara zote, lakini utakuta mara nyingi ule Mtume baada ya kulingania akalingania likalingania zikimkoma koo, alikimuomba Mwenyezi Mungu awaangamize, kama Nabii Allah Nuh kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi la tadhara ala al-ardhi min al-kafirina dayara. Kwa hivyo utakuta bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi aliyopokewa nena, likulli nabiyyin du'aun mustajab, kila mtume ampoa dua moja, kila dua zake zatakabaliwa, lakini kuna moya hiyo ni ya mazito hali ya juu. Yani ni kama wewe una risasi nyingi lakini bomu ni moya, na mitumi wote wamezitumia dua zao. Yeye asema yangu mimi sitoitumia kwa kuangamiza umma wangu, nitaitumia kwa kuwaokoa umma wangu. Allahumma salli ala Muhammad, ambao ndio ile tuine nao sisi ni ash-shafa'atul kubra, na ndio ile mara nyingi, ingawa namna ielezwao sivyo pengine itakapokuwa, kwamba watu watakapokufufuliwa, zile adhabu zitakazokuweko, lile jua litakapokuwa huwaka, watataka ile hisabu ile haraka, watatembea kwa mitumi, na kila mtumi atashindwa kuifanya kazi kama ile mpaka watafika kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na tulieleza yuzi katika tafsiri ya Ramadhani, wala saufa yutika rabbuka fatarda, kwanena ndio ile makaman mahmudan, ataka kupoa. Sasa hii yaweza kuwa ni sababu nani basi ya kwanza. Pili, Mwenyezi Mungu simaana hatutugharikisha sisi kwamba hakuna zibati, tutapijwa, zibati ziko,
gharka ambayo kwamba haitokuweko kwa umati Muhammad ni gharka ya watu wote, kwa sababu wale walikuwa kiangamizwa, kulikuwa hakubaki kitu. Kila asma ndiye kunena kiviti na kikavu kikaenda. Hisabu kwa Mungu nyingine. Kama wale malaika walipokuja kwenye kijiji kimoya, wakamwambia Mwenyezi Mungu kuna nyumba mbili tatu, kuna watu wema. Mwenyezi Mungu akamwambia tukuani zote, wakati wa adhabu hakukaguliwi. Kisha kumalizika haya, kesho ndio kutangaliwa alikuwa mwema atakwenda na hisabu yake na alikuwa muovu. Lakini sisi tupigwa. Utakuta kama kina Abu Jahali, kina nani, Mwenyezi Mungu aliwaangamiza katika zita za Badri, katika nini. Utakuta yeo maasia yanayofanywa au Imam Hussein alivyofanywa, ni matatizo mangapi yaliukumba umma wa Kiislamu tini ya mbati za Bani Umayya. Yani Mwenyezi Mungu hutuadhibu sisi kwa sisi. Kwa hivyo ziko zibati kiasi fulani, lakini gharka ya umma kwa umma Muhammad wanena iliondolewa.